tuko na bangi hapa ambayo imetolewa kama exhibit kotini. Na sheria inasema exhibit kama hii iharibiwe beyond retrieval, ina maana ambayo haiwezi kupatikana tena. Na tumefurahi sana kwa sababu tenri wako na incinerator ambayo inaweza fanya hiyo kazi, na ndio tuko hapa leo kushuhudia kwamba hii bangi ambayo ilinaswa hapa Embu imeharibiwa kabisa, worth over 4 million. Ni ilipatikana safari moja hapo mwezi wa pili. Kesi inaendelea, lakini imeshatolewa kotini. Tumeharakisha ili iharibiwe haraka. Wacha niseme hivi, mimi sio mkubwa ya Ronyenges. Ronyenges ina mwenyewe, na mimi ni mkubwa ya hapa Embu peke yake. Lakini najua kidogo ya kwamba kulikuwa na hiyo corona kidogo, na imeisha, wamerudi kazi. Tunajua sisi wote ya kwamba madawa ya kulevya ni changamoto kwa hii county, na si hii county peke yake, katika nchi yetu na pia dunia mzima. Na hii bangi ilishikwa kwa sababu ya ile information ambayo tulipata kama security committee, na tukaweza kufuatilia, na kuna wale walishikwa, I think watu wawili walishikwa pamoja na gari ambayo ilikuwa imebeba hiyo bangi. Na tuwezi kuongea zaidi kwa sababu the case is still pending in court, but we want to thank the judiciary because tunafanya kazi kwa ukaribu kabisa, kwa sababu tunajua madawa ya kulevya tukikosa kufanya kazi tukiwa pamoja, hizo cases haziwezi kuisha vizuri. Pia ningependa kushukuru Tenry Hospital. Vile mnajua bangi ni dawa ya kulevya, na hatuwezi tukaichomea pahali popote. Na kwa sababu wako na incinerator and you work very closely with the private sector, tuliweza kuwafikia na wakaweza kukubali ya kwamba tuchome hii bangi katika incinerator yao. Ni kuhakikisha ya kwamba tunapunguza madawa ya kulevya katika jamii. Kwa sababu as long as we still have access to drugs, bado wanafunzi wetu pia watakuwa katika hatari. And that is why tunasema this is a joint effort. The parents, the teachers, school administration, the security sector, the judiciary. So that wale ambao wanafanya hii kazi ya kuuza madawa ya kulevya, wanaweza shikwa watolewe katika jamii, ili tuweze kupunguza madawa ya kulevya kwa jamii, kwa sababu inaharibu pia watoto wetu.